wamesema tena Mike, ongea kuhusu bitcoins. Sababu bitcoins inahusika na mabroad mode of money. What is bitcoins? Bitcoin is a form of digital currency created and held electronically. No one controls it. Sasa bitcoins, ukitaka bitcoins ama ukitaka kufungua bitcoins, kwanza unakuwa na email address. Hakuna haja ya jina yako. Sasa uta create kile tunaita Bitcoin wallet. Bitcoin wallet. Bitcoin wallet ukicreate, itakupatia fursa ya kutuma na kupokea bitcoins. Ndugu yangu atakufungulia tena tutarudi hapo. Bitcoins are not printed like dollars or euros. They are produced by people and increasing businesses. Running computers all around the world using software that solve mathematical problems. Okay. Bitcoins, uwezi ukagusa kama dollar, Kenya shillings. Kenya shillings unaweza ona shilingi 10, shilingi 5, shilingi 1000, bla bla bla. Lakini bitcoins hakuna mahali utakuja ushike ili bitcoin moja. Nimeshika sasa kama karatasi. Hapana. Bitcoins, it was created ama iliundwa ndani ya mtandao kupitia teknolojia ya kompyuta. Wenye walikunda hii aina ya pesa walikunda wakitafuta siri suluhisho za kihesabu kupitia teknolojia. Sawa, tumeelewana hapo. Hiyo haitatusaidia sana saa hii, ingawa labda kama tunataka kuingia katika mambo mengine inaitwa bitcoin mining. Hiko wale wanafanya bitcoin mining. Hapa Kenya nimesikia watu wengi wakitembea hapa na pale. Ya kwamba wanasema ya kwamba siku hizi mimi ni bitcoin miner. Wanatembea. Eh? Ama bitcoin ma? But in the recent there is nothing they are mining here in Kenya. Eh? You are told that if you come to this program ulipe kama 3,000 ama 350, sasa utakuwa una become a bitcoin miner. Okay, you can become a bitcoin miner by being a partner or a stakeholder there. But in the real sense, most of these people still don't mine bitcoins. Okay? What makes it different from normal currencies? Sasa tunataka kuingia kwa katika kiini cha bitcoins. Tumeshafahamu ya kwamba hiyo ni aina ya pesa iko huko ndani ya internet. Hiyo ni aina ya pesa yenye auhitaji kuibeba kwa mkono, bali unachukua tu na email address yako, alafu unafungua kile inaitwa Bitcoin wallet account. Kila mtu yoyote anaweza kufungua, hata saa hii it is free, bora uko na internet na Gmail ama email address. Sasa what makes it different from other currencies? Number moja, it is decentralized. Hakuna central bank yenye inakuja kucontrol bitcoins yuko nayo kwa mfuko yako. Ile mfuko yako inaitwa Bitcoin wallet. Unaweza kuwa even with 100 million worth of Bitcoin. 100 million Kenya shillings worth of Bitcoin. Hapo kwa katika hiyo mfuko yako. Na hakuna mwenye atajua, nitaleta mueleze, si ndio? Naweza kuwa nazo kama like 100 Bitcoins even right now. And nobody will know, we will know. Eh? Serikali ya Kenya watajua ati sasa nimesapokea Bitcoin worth 100 million leo. Nobody knows. So it is decentralized. Aina ile central bank ina control bitcoins. Na hiyo ndio inakupatia fursa kuu ya kuwa financially independent. So hapa MMM, people donate even in bitcoins. In Kenya shillings, in bitcoins. Sasa nilikueleza kwamba ili uweze kudonetiwa worldwide na uweze kudonate worldwide, we use a currency called bitcoins. Bitcoins is locally available in Kenya. You can buy them, but online. You can buy them from localbitcoins.com, from BitPesa, and from other online activities. You can also buy them from MMM community in Kenya. You can contact one of your guiders. They will show you how to buy and how to use bitcoins. So, still with your money, you can buy it, bali. You can only buy it if you can afford it, bali. You can afford it. Sasa hii bitcoins ya watu. Hawa watu sasa wametumiaribia hiyo program. Hakuna vile inaweza kufanyika. Sio?
hapana. Bitcoins iko hapa hapa. Hata saa hii tutaweza kununua Bitcoin saa hii, uweke kwa hiyo Bitcoin wallet yako na uweze kuparticipate. Hata saa hii tunaweza kubadilisha hiyo Bitcoins na tupate Kenya shillings kuja kwa pesa yako, ama ikiwa mingi kama ya mabilioni uweze kutuma kwa bank account yako. Provide central bank wata kuruhusu uweke kwa bank account yako depending on how much money you need bank. Sindio? Who created Bitcoins? A software developer proposed Bitcoins, which was an electronic payment system based on mathematical proof. The idea was to produce a currency independent of any central authority, transferable electronically more or less instantly with very low transaction fees. Sasa Bitcoins unaweza tuma anytime, anywhere in the world. Unaweza kutumia mtu hapo Australia, United States, Kenya, kila pembeni mwa ulimwengu. Sasa unaweza kuona umuhimu wa Bitcoins, sababu hata kunapo transfer ama lipa kwa Bitcoins, ile kiwango cha charges ama fee inakuwa kidogo kabisa ama negligible. Unaona? Lakini kama leo unataka MoneyGram, Western Union, lazima wa charge kiwango ya pesa, sindio? Na hata wewe kitambueni uchukue hizo pesa, kama ni leo weekend ukitumia hiyo Western Union utaipata, sindio? Ama sikizi wanaweza kupata. Lazima ungoje una watu ide. Sindio? Uende hapo na useme this is my password for the money nilitumiwa ili upate. Lakini Bitcoins ni direct. That one second umepata Bitcoin yako. Mtu amesha kutuma kutoka Australia, mtu ametuma kutoka kila pembeni wa ulimwengu, hiyo Bitcoins inaingia sahi sahi. Hapa Kenya hata leo ukitumia huduma ya Bitpesa, hata niandike hapa. Wenye wanachukua hizo nakala ama hizo notes wanaweza